Chairman Ringtone hapo kwa mama ya Chebukati. My kwako. Ochonjo. Unaona hii wakati tupo. Time ya Christmas. This time. Na hii mahali tunaelekea. Festive season. Festive season. Kabisa. My friend, usikubali kuitwa majina haya. Jina gani? Mkubwa. Ah, mkubwa ni Mungu bwana. Mkubwa ni Mungu wewe bwana. Tajiri yangu. Ah, tajiri yako yuko kazini my friend. Mzito. Ah, mzito ni Willis Raburu wewe. Mtu yangu. Ah, mtu yako ni demu yako. Okay. Kiongozi. Kiongozi ni Uhuru my friend. Mixi man. Ah. Chairman. Chairman Ringtone hapo kwa mama ya Chebukati. Wewe. Usikubali kuitwa majina haya. Usikubali. Hiyo ni trap, hiyo ni mtego. Mtego wewe. Utateguliwa. Satan.